ni mji mdogo wa Suguta Samburu magharibi, mji ambao barabara kuu ya kuelekea mji wa Maralal kunakopatikana na makao makuu ya kaunti ya Samburu inapitia. Mji huu umekuwa ukishuhudia visa vya utovu wa usalama kwa kipindi kirefu, hatua iliyoshinikiza serikali ya kaunti ya Samburu kuweka taa za usalama. Suguta imekuwa na issues ya insecurity, imekuwa na issues ya kutoweza kufanya biashara past light hours. Tukaona ni jambo la dharura na jambo la maana kuhakikisha kuna usalama wa wanabiashara na pia wanunuzi wetu wa hapa Suguta. Na ndipo tulifikiria kama department, tukaona tulete street lights za kuhakikisha usalama usiku hapa Suguta. Mji huu umepata hadhi mpya, kwani wafanyabiashara sasa watachapa kazi hata majira ya usiku. Tunapenda kushukuru bwana governor, ametusaidia sana. Sisi tukawa tunaogopa hata kutembea town yetu. Tumesaidia. Lakini sasa venye stima ilifika, tukashukuru governor. Tumefumilia sana tukiwa daylight, stima ilikuwa hakuna. Lakini kwa sasa tuko chonjo. Tunaweza kuwasolia watoto wetu mchana wakati wowote. Security iko very very good. Tunashukuru lati, tuko chonjo. Tuko imara kama simba. Na tunafanya kazi sasa. Samani mbeleni hapa ni gisa na hapa ni town. Likuwa tuoni mzuri. Na sasa tunaona. Hata unaona dudu ikitembea kwa shini. Hata watoto wanafurahia. Sisi wote tunafurahia. Sisi kama wanabodaboda tunafurahia kwa sababu hii stima imekuwa ya manufaa sana kwa kazi yetu. Kwa hivyo kitambo tulikuwa tunafunga kazi mapema, tunaenda nyumbani saa 11. Lakini sasa saa hii hatuna wasiwasi, tunafanya kazi mpaka usiku bila shida yoyote kwa sababu ya kaunti yetu wametukumbuka, wametuwekea street light na tunafurahia sana. Gavana wa Samburu Lati Lelelit amesema hatua hii itasaidia kuinua uchumi wa miji midogo ya kaunti hii. We've seen towns that have put street lights like Kisima, they're now operating more hours of business. More hours of business means more productivity. More productivity means a higher GDP for our country and for our county. That is exactly what we are doing and we intend to do as we go forward. Mradi huu umemgharimu Mkenya mlipa kodi takriban shilingi milioni 3. Uzinduzi huu kando na kuhakikishia wakazi wa hapo usalama wa kutosha na wafanyi biashara, pia unalenga kuinua hadhi wa mji wa Suguta. Bonfas Barasa, Runinga Citizen, mji mdogo wa Suguta, gatuzi la Samburu.